Jumanne, Champions League imerejea, klabu bingwa barani Ulaya, Hassan Mwana Ali, utanuia radhi kidogo na mafua, niliambukizwa juzi na rafiki yangu Rogers Eshitemi. Na Steve ulikuwa shahidi, tulikuwa tumekwenda ile shule ya Merisha. Merisha na. Sasa Eshitemi amekusanya mafua yote na tembea nayo kwenye gari. Badaambia jamani wenzangu mimi ni mgonjwa siwezi nikasafiri nani. Twendeni. Binadamu ana ujoyo. Mwiba kujidunga kwa sababu kule alikalia nyuma na Okenye. Lakini kufika hapa njoni kubwage. Njoo twende msubiri. Oh, ni hapo. So ulijitahidi. Wewe wema wangu unaliponza. Unakuponza. Mimi na si kuona haja kwa sababu. Na sasa cha kushangaza ni kwamba nitatangaza na wewe. Sasa basi umekusanya. Kwa hiyo nimekueleza kabla. Nimekueleza kimwe. Umekusanya jambo na kuua familia yako. Kwa hivyo, I'm doing fine. Ah, tumegele tukienda kurekodi Merisha. Kefa. Kefa could afford Uber. Kutoka pipeline mpaka Kajiado. Kefa ulikuwa loaded juu. Mambo yanaenda vizuri, ulikuwa na katibu. Hayakwenda nilipotarajia lakini sasa. Wewe ulikuwa unatarajia? Hotuba yake yaangazie mahasla ama hotuba yake hakuzungumzia mahasla katibu. Hapana, kwani unajua? Shemeji yetu mkipiga kazi mkisha umfreshe. Mfuko utakuwa mmoja. Ah, kwa hiyo kazi yenu haikuwa nzuri. Kazi haikuwa nzuri. Kuna kile ambacho hakifurahia lakini oh nini? Tutakizungumzia baadaye. Utatueleza, nitawaeleza. Kwa hiyo kitu ulikuwa umeniambia Kefa akija tumuone, kwa hivyo tuachie hapo. Maana Kefa wanted to use one stone to kill two birds. Unajua atuone pa. Anaisha isinya pa. Kumbe mtaka vyote akakosa. Ai, si mshauri huyo kijana. Kijana iko sawa. Nafikiri ni jembe na pia ni kikazi, kwa hivyo nafikiri tuelewe ni kikazi. Unajua nazapokuwa hapa unachapa kazi, ni kazi nilipeleka na mimi namkubali Kefa. Haya. Kabla tuangazia mechi ya leo ambayo itakujia Radio Maisha na kuna zawadi chekwa chekwa. Tuanze Steve kwa kulizungumzia hili. Taifa zima sasa hivi linaomboleza. Watu wamekwenda bungeni, wamejitokeza wajukuu na wajukuu bandia wakilia, wakitaka kumuona mzee wetu hayati Mwai Kibaki. Kwa kifupi tu, huyo mzee Steve unamkumbukia kitu gani? Mzee namkumbuka mwaka 2002 mpaka mwaka 2007 akiwa rais ambao Kenya walijitokeza kumpigia kura wa Kenya wote mwaka 2002 wakatuona alifanya kazi nzuri. Lakini si wote, sema asilimia kubwa. Asilimia kubwa kumpigia kura na wakatuona, nafikiri alifanya kazi nzuri sana. Barabara, free education, masomo bila elimu alifanya nini, elimu bila malipo. Alifanya kazi nzuri sana. Mzee namkumbuka yeye miaka ya kwanza mitano. Lakini tumeona simsemo kweli ni mpenzi wa Mungu. Ngawa wakati huo roho imetulia, alimsamehe rais. Yaliyofanyika mwaka 2007 hayakuwa mazuri na nafikiri kwamba pia anaomba Mungu amemsamehe. Ni binadamu. Kwanza wakati huo nafikiri legacy yake ni hapo. Imekuuma sana matangazo yetu, umekuwa ukitangaza ukisema jinsi mlivyochezwa na Farakanifi. Na wakati huo ilikuwa picha nzuri. Lakini rais mwenyewe nafikiri kitu ambacho ni kama tofauti na kimichezo. Moi alijenga viwanja vingi sana, rais alijenga, alitengeneza kompyuta michezo. Bakia kwa mtu. Lakini kwa kofi yenyewe hivi anaenda pale akanipa report iko nzuri. Wewe wanasemaje? Wanamkumbuka kwa mtu mkarimu. Lakini viwanja kuvijenga. Lakini wote vile alikuwa rais, nakumbuka ni mchapa kazi. Alichapa kazi free education. Katiba kutengeneza, na pia ukiangalia rais uchumi. Alafu hotuba zake zilikuwa zinafanya mpaka mtu ana kubwa naweza mkumbuka rais nacho saa, unakumbuka ile saa 3 usiku. Rais ameita kikao na wanahabari hapa kwenye ikulu. Ati nyinyi wa Kenya mnajua mimi niko na mke mmoja. You all know. Sasa hizo mke ndiye amesimama hapa hivi. Mke mama anasema ask the question. Mama alikuwa amesimama hapa. It is now or never. Ask now or never. Amesimama hivi. Kwa you KIT. I almost attacked you. The way I did to NTV. Nakumbuka. Kwa hiyo na nafikiri alikuwa rais ambaye wewe ni binadamu mavi ya kuku, acha kumsema tu. Achana na hiyo gari wewe pumbavu. Hata mpoe na kumwambia rudishe. So tutamkumbuka rais na tuombea familia yake na Wakenya kwa jumla. Saa anapenda kulazwa kupumzika salama. Nafikiri atakapolala itakuwa ni rotuba kwa uongozi ujao. Nafikiri uongozi ametuonesha kwamba ukimpa nafasi kiongozi ambaye amekomaa, kiongozi ambaye umri una jioni, atafanya kazi nzuri sana. Ile ndio nafikiri kwamba tumejifunza kutoka kwa KIBAKI. Miaka ambaye 78 ukipata mtu ambaye hata madereva mabasi, dereva ukipata dereva miaka 70 na dereva amekomaa, hata sinzia
anafanya vizuri. So ukipata kiongozi yule amekomaa. Mimi naona miaka 80 wanasinzia sinzia hao. Kwenye usukani mnashtukia mguu kwenye daraja. Alikuwa anafanyia babu yangu. Mnakaa hapa wajukumu napiga story ameenda hivi. So wewe unataka tulete mpaka kulala? Ah, ngoja anawasikiza mnafanya. Oh, mnampanya makeke. Kumbe anawasikiza. So huwezi sema kwamba amelala. Kwa hivyo nafikiri kwamba limekuwa ni funzo kwetu na wapiga kwa wachague wazee. Si mzee sana. Nafikiri kiongozi mzuri yule amefika miaka 70 na. Yule ni kiongozi ambaye ata stabilize uchumi wetu. Bracket hiyo ya kina Dida. Kinjo, unamzungumziaje mzee aliposema Steve kwamba watu wote walimpigia kura 2002 ulionekana kukataa? Maana yake ulikuwa miongoni mwa wachache waliopigia Uhuru Kenyatta wakati huo KANU. Mzee utamkumbukia nini? Haswa nyumbani, hali ya usalama, labda ya uchumi, Kibaki huyu. Wajua nitakueleza hivi, nadhani ni mwaka 2002. Mimi nilifaidika sana na ile masomo ya bure. Ukulipa chochote? Ah, sikulipa chochote. Leo hii nataka kufanya kazi ulipwe. Kila kitu bure. Uwezi tangaza bure. Unajua soka tiuo, nadhani akiingia mamlakani akitangaza kabisa hivi, labda nilikuwa darasa la bado nilikuwa shule ya msingi, hata siko nimefika class 4. Sasa nadhani kwamba sisi watu miongoni mwa watu ambao tulifaidika pakubwa sana na masomo ya bure. Si kama kwa sasa hivi labda unasema masomo bure, lakini bado wazazi wanaumia sana. Hakuna masomo ya bure, maana bado mzazi iwe ni shule ya serikali. Shule ya serikali na shule ya binafsi ni sawa tu, maana wote mnalipa pesa sawa. Sasa nadhani kwamba ni watu miongoni ambao tulifaidika pakubwa, na nadhani sana Kibaki kitu ambacho nilipenda naye sana ni kwamba ni mtu ametulia. Ukiangalia ni mtu ametulia kweli, hata iwapo kitu ni kibaya vipi, hako mtu wa kupiga kelele, sijui amekosana nani kuleta shida hapana. Ni yule rais ambaye yani utasema kwamba hapo ndo viongozi, na si kwamba alivyosema Steve labda viongozi ni miaka 70 na hapana. Wajua zaidi ni kwamba ile tabia mtu binafsi. Lakini alikuwa anarejelea labda Uhuru nani, Jomo Kenyatta mzee yule, Kibaki mzee, Moi mzee, na wote uongozi tunaojivunia. Tumeona huyu kijana watu wanalia sana Uhuru Kenyatta. Ana sio huyu kijana. Uongozi wa vijana. Mimi nadhani nilivyosema tu basi Kibaki alifanya kazi yake nzuri na uchumi wa Kenya aliimarisha, tunajua wote hivyo. Alifanya kazi nzuri na hata kwa sasa hivi ukiangalia barabara wakijenga kila wakati, ni ile ndio ilileta ile akili, akatuletea Thika Highway, akaleta vitu vingi sana, tukianzia pale shule ya msingi. Nadhani kwamba kijijini kwetu tuko wachache sana watu ambao tuko naenda shule. Lakini wakati Kibaki alikuja kusema kwamba shule sasa ni bure, hata wale ambao kila siku mishale kando mmoja wewe mwache katu rasmi, unajua ilikuwa shule unaenda mara moja kwa wiki, alafu wakati mwingine umeenda vita angekuwa Kibaki ungekuwa pale wewe. Ah, sikudanganya bandi labda alisaidia sana. Acha kutajilio jina na kefa una kwa kifupi na mzungumzaji huyu mzee Kibaki. Wanasema mengi lakini hakuna binadamu kamilifu kama alivyotaja Steve 2007 alikuwa. Na hata ile serikali ya muhuluti ya nusu mkate walikuwa wanapapurana, baba anakufuta kazi leo, Kibaki anakuregesha kesho, na ile post election violence. Lakini 80% watu wanamsifia sana Ubako. Hata kutokana na hizi risala za Birambi wakimlilia Kibaki, wengi wametaja kwamba alikuwa mzuri. Na kana na yale yote ambayo wamesema, masomo bila malipo, kisha masuala ya gofu, niliona tu kurasa wa Rambi Stars wakimsifia, wakimuomboleza wakati wakumbuka mwaka 2009 akiwa shika lile taji yule mwanamwali wa kombe la dunia. Hivyo labda hicho ndio wao. Oh, baba pia alijaribu kushika mkono ukatolewa. Alijaribu kushika mkono ukatolewa. Labda atashika. Wakiwa rais. Si inakuja na hali ni hivi. Wanaweza mtu mmoja tu. Mtu mmoja utasiwa. Hata baba sasa hivi yuko kwenye serikali labda. Rais tu. Labda rais atakuwa muondoka alafu apewe nafasi. Sema majali mwaka ujao atalishika enda. Mwaka ujao atakuepo. Kefa alikuwa anazungumza chini. Kwa hivyo pitu nimekitaja hicho ambacho tulikishuhudia mwaka 2009 akiwa ameshika lile taji. Hivyo ndio tunaweza kuendelea kumomboleza na hivi. Wakati wa 2007 uko wapi wewe? Ama 2002 akichukua uongozi wa kina nani, kinaitwa akimwambia mzee Moi enda nyumbani ustaafu uone vile watu wanaongoza. Ulikuwa shule ya msingi 2002.
Aha. Kwa shule ya msingi. Elimu bila malipo ni nini? Na mnataka tuwalinde mkienda kurekodi video isinya. Isinya. Mkienda kuhariri makala ya katibu. Lakini yale sio malipo ni kukubali kazi. Motivation. Mbona mchelewa kuja? Aya, Real Madrid, Man City leo, senti tuweke wapi. Jana ulisema, nilikuona kwenye Facebook, 10K, lipe Juventus, na kweli. Dakika za jioni wakashinda tu. Wakashinda, lakini wengi wakapuuza. Hivyo, leo hiyo ukiangalia Real Madrid dhidi ya Manchester City, wote wamepata ushindi kwenye mechi zao za awali, leo wakimpiga Osasuna, pia Man City wakimpiga Watford. Hivyo, leo hii ni mechi ambayo itakuwa tamu, jiji itakuwepo. Na pia moja kwa moja naona baadhi ya wachezaji wanakosa kwenye vikosi vyote viwili. Ukiangalia City wanamkosa kina Kyle Walker, wanamkosa wachezaji wengi tu ambao kutoka Stones na mama. Ukiangalia pia upande mwingine kina Eden Hazard, ukiangalia kina Jovic. Hazard bado hucheza mpira. Kumtaja tu kwa sababu ni timu ambayo amezoea hii City kutoka Uingereza kiwa Chelsea. Lakini kijumla tembea na Gigi na pia over 2.5 itakuwa ingia na vizuri. Gigi na over 2.5. Over 2.5, ne? Mm. Uliweka hapa 5000 za katibu. 5000 kisha unavuna. Kinjo. Real Man City kinjo unaionaje? Nadhani kwamba ukikuja kuangalia rekodi nzuri sana Man City imekuwa na rekodi nzuri sana dhidi ya Real Madrid. Hata mechi ya mwisho nadhani ilimfunga nyumbani mabao mawili alafu baadaye tena 2-1. Ukiangalia. Lakini mabadiliko manake ukiangalia kwa sasa hivi Man City alivyotaja mwenzangu Kefa ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosa kama kina Kyle Walker, na ukiangalia pale safu ya ulinzi ukitumia mchezaji kama Nathan Ake basi atakuwa anahangaishwa sana pale. Manake tunajua wale safu ya ushambulizi ya klabu ya Real Madrid. Sasa nadhani kwamba alivyosema leo na munga mkono kuna Gigi pale over 2.5 kuna uwezekano, lakini kikubwa zaidi bado namwangalia kuna uwezekano Man City anaweza kupiga Real Madrid. Haya, Man City kushinda Gigi na over, hii ni ngoma ya kitoto, naambiwa ngoma ya kitoto haikeshi. Huyu ndiye mzee viongozi wetu wa sasa, tunaambiwa tuwachague wazee kutokana na mfano wa Kibaki. Mzee ukate mzizi wa fitna. Na nafikiri pia wanapotezea simu wekezaji nafasi nyingi, majiji, mahazard, mara nyingi, magharibi, benzema, Shukai Walker. Ni mechi tia moja kwa moja. Hii kama ni mwekezaji, ipe Man City to win. Itishinda na pia weka jiji. Mamba tu mara form, mara nini ISID. Weka tu both team to score, lakini ipe Man City to win. Man City to win. Isipotokea hivyo? Sidhani, njoo ndakurudisha pesa mwekezaji. Ndakurudisha pesa. Wakati uangalie tarehe ngapi? Umpata dividend? Dividend alafu angalie kalenda yenyewe. Haya, kwa hiyo tukutane ndani ya Radio Maisha kuanzia saa 4. Nitakuwa na mwenzangu hapa Kefa Nengo Bosire. Nitakuwa na mwenzangu hapa Walter Kinjo hapa. Nitakuwa na mwenzangu hapa Steven Mukangai, Baba Nora, Omano Onora, Man of Tactics, nyota kumemetuka, kocha wa klabu ya Shaurumoyo Ingotse all time top scorer. Anapotezea mitaka jina moja tu. Mitaka jina moja. Na bora hujataja Ramadan Mukangai. Sasa nikatiza, nilikuwa nataka kuanza kwa sababu ndio getia. Na uzito hilo. Bruno, alafu unajua hawa jamaa wanashangaa tu jamaa tulikotukana hapo siku hizi mara Mdhaiga ameitwa ifinari wapi? Unajui inauma sana. Wanashangaa tu. Waje taratibu. Lakini ikulu ifinari. Na namba. Unajua amekupeleka wapi? Hadi sawa tumekubali. Wacha upepe labda unaumbea sana. Mimi ni Hassan Mwana. Hadi tumshukuru Rogers Eshitemi Okumu. Alikuwa kirekodi hii video. Kumbuka aliwahi pia kujiunga na AFC Leopards kidogo. Usajili ulifanywa. Si huyo? Ni majina tu kufanana. Alikuwa huyu? Au happy. Haya, maana tunasema Radio Maisha ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya. Unabisha dakika ngapi? 30. Paka simu imekuwa moto.